hii ni televisheni ya tek kwa mtadao tena nimekuwa eh, nimewaambia huu anafanya research. na hivi leo nawaletea kuhusu utabiri wa mmoja wa wale watabiri wa wakikuyu na alikuwa pia anafanya kazi ya kuwa mganga yani man yani mtu anatibu watu na, magoju, na, na um, miti ya kienyeji dawa za kienyeji jina lake alikuwa anaitwa mågo wa kefiro utabiri wake alitabiri kutakuja na watu watakuwa na kegere mazikioni na mutabeba duba sawasugu. sasa kegere ni ile earphone duba ni ninini kulingana na utafiti niliyofanya wa kiuchumi duba ni simu lio duba ya msugu ile mliabio lasima mtabeba na yenyewe ni kweli sababu duba ni saa ina nyingi hapo hawali kuna ila mnaonaga hata kwa kanisa inaruchwa mochi hivi kadude kanatoa mochi hivi na ile mochi iko hapo kwa wakaba wanaita kamuti na ni muti inaitwa kwa kiuu na kiswahili muti ile inategeneza ubani ukinuza ile mochi unasikia raha unasikia umefurahizinakuwa hiyo duba ni aina moja kuna zingine zie za kuhesabu hesabu hizo ni aina za duba lakini duba ya mzungu imekuja kugudulika ni simu ukitaka daktari simu ukitaka eh, mwanamke ama mwanamke atataka mwanaume simu ukitaka mwalimu simu ukitaka muhubili simu huyo huyof alikuwa ameona mwaka wa elfu moja mia nane themanini na mbili mtakuja kubeba duba za wasungu sasa hata atasile duba za hapo awali ama hirisi ukienda kwa upewe silikuaga na mikana uzifanyei fanya hii, fanya fanyavile sababu dio ilikuwa hata inakubebea dawa ya kutibu ugojwa kama umegojeka ulikuwa uliku kwanza mkana wa kwanza ilikuwa isinyechewe ama itimwagikiwe na maji kwa hivyo ugekibia nyumbani simu ikianguka kwa maji ama inyenyechewe inafanyaga nini si lazimika ha simu ukikotana na mikana ile umewekewa na muganga juu ya hilisi ama dumba inakugeukanga ni watu wagapi wakojera juu ya simu hizi za mfukoni hizi mobile phone watu wangapi watu ni wengi sana wakojera jera uliopwa simu na mtu ukasahawile mukana a simu simu yako uzipee mutu mwingine pini namba yako uzipatie mutu mwingine ukipeana unaporwa mtu ukimpea simu anapigia jangili linaenda linafanya makosa na ulikuwa ulikuaamwicho kuogea na hiyo simu utakweda dani unakuta mutu mwingine ni bibi aliona simu ya bwana bwana ameiwacha ame mezani ameona ka, message na haikukua imelegwa hiyo simu imekuja kwa message umesoma unaanza kukosana na bwana yako na labda ni msichana hata hakukua akafanya makosa kwa namba moja hiyo inaenda kwa ikakuja kwa bwana yako unaanza kuchukia bwana yako bila vile maboa simu ya bibi iko hapo mezani unaenda unachukua ukienda kuangalia hivi inakuletea kamezi mnaanza kuchukiana na mpaka mnaanza kupigana watu we, mpaka wamejiua juu ya simu wengine wameua mabwana sao wengine wameua mabibi sao juu ya simu ni kugeukwa na duba hilizi kikugeuka ilikuaga baya sana kwa hivyo mganga lazima nayafikiria Mugaga alikuwa daktari na daktari hata wa miti chaba saa hii medicine men wale wanatumia plant unasoma miaka saba chuoni kikuu ili uruhusiwe kutibu watu kwa hiyo huyo mtu alikuwa mwelefu sana huyu mtabiri wa kikuyu alikuwa anaitwa mugo wa Kefiro alikuwa ameona bali sana saa hii ni watu wengi sana wako kwenye chida juu ya simu na simu ukitaka pesa pia inakuletea unapiga simu unaoba kasi unaitiwa kasi una, unaenda unafanya ile kazi unapata hela lakini ukifanya na simu yako umepea mutu unajikuta uko jera kama mutu mwingine amemisiusi hiyo simu umewacha hapo ametumia mutu eh, mji baya eh, amempea habari hata nini hiyo unajikuta imekupeleka baya sababu ni duba ile mogo wa kivilo alitabiri mutakuja kubeba kila mtu sa hii ni ngumu sana ukae mahali bila simu ukikaa utanyimwa wakasi ukikaa pale utakuwa wewe kama huna simu huwezi wasiliana na mutu yoyote yule na hii simu hata munaonana na mutu akiwa ng'ambo mnaogerechana mkionana kwa hivyo ndio duba iliyokuwa imetabiliwa mutakuja kubeba kila mutu ni ukweli mhubili anawaambia pada mahubili hapo kwa simu unapada begu anakuambia chikilia simu pale kwakiwa runinga yako uichikilie pale utapona hiyo ni milako unaambiwa pani hivi unafanya